Asante Yesu wangu, asante Yesu wangu, asante Yesu wangu, asante Yesu wangu. Ndugu wapenzi na watazamaji wa Captain TV, tumsifu Yesu Kristo. Majina yangu ni Padre Patrick Maingi, paroko wa parokia ya Mtakatifu Mathias Mulumba, Mikindani. Nataka kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya mema mengi ambayo anatujalia sisi kama wana parokia hii. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya kazi nzuri ambayo inaendelea kufanyika katika parokia hii katika hali ya maendeleo ya kimwili na pia maendeleo ya kiroho. Jina lako litukuzwe milele na hata milele. Asante Yesu wangu, asante Yesu wangu, asante Yesu wangu, asante Yesu wangu. Kwa namna kipekee nachukua nafasi hii kualikeni nyote katika sherehe zetu ambazo tunatarajia kuzifanya tarehe 18 ya mwezi wa 6 mwaka huu. Ni sherehe za parokia. Baba Askofu wetu mkuu Martin Kivuva Musonde ataweza kuongoza sherehe hiyo, ambapo misa itaanza saa 4 kamili asubuhi, na siku hiyo tutakuwa na kipaimara. Baba Askofu ataweza kuwatuma rasmi wakaweze kuwa maaskari wa Yesu Kristo. Na tunatarajia kwamba tutaweza kupeana sakramenti ya kipaimara kwa wanafunzi 255. Na baada ya hapo tutakutana kifamilia ya Mikindani, alafu baadaye katika chakula cha mchana, alafu baadaye maybe burudani na speeches kidogo. Hiyo family day pia inaashiria patron saint wetu Mtakatifu Mathias Mulumba, wale walikuwa martyrs wa Uganda. Sherehe hii mara nyingi hufanyika tarehe 3 ya mwezi wa 6, lakini mwaka huu tulikuwa tumepangilia kwamba Wakristo kwanza waweze kwenda Rwanda, Kibeo na Namugongo kwa ajili ya hija, ili tarehe 3 iweze kuwapata kule kwa mashahidi wa Uganda. Na hivyo basi baada ya hija hiyo tuweze kuunganika pamoja kama familia ili kuweza kusherehekea sikukuu hiyo ya mtakatifu somo wetu. Tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya mapadri na masista wote ambao wanafanya kazi katika parokia hii, na hasa zaidi na kwa namna kipekee nikimshukuru Padri Father Gregory Mwakio Wachenje ambaye tunasaidiana na tunashirikiana pamoja katika kutoa huduma katika parokia hii. Asanteni sana na Mungu awabariki mnapojitayarisha kuja kwa sherehe yetu. Karibuni nyote. Sherehe hii itapeperushwa moja kwa moja kutoka runinga hii ya Captain TV na mitandao yetu ya kijamii. Endelea kutazama Captain TV, kitambulisho Katoliki.